are very grateful to you. We praise your name for your love for us, your everlasting love. I ask that your children will hear your word, and your word will profit their lives. And tonight, they will be better people. Glorify your name for hearing us. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. We want to thank the Lord for His grace and mercy, and the privilege to speak to you the third time. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kutupatia nafasi ya tatu tena kusema nasi. I count it a great privilege to minister to you today. Naona ni heshima kubwa sana kuwahudumia siku ya leo. I just want to summarize everything we've been talking about since the past 2 weeks. Nataka nitoe muhtasari wa mambo tulikuwa tunaongea siku mbili zingine zilizopita. In the past 2 weeks, we'll be talking to you and sharing with you on the revelation the Lord Jesus Christ gave me for the church. Wiki zilizopita nilikuwa nikiongelea mafunuo ambayo Bwana alikuwa amenionyesha kwa ajili ya kanisa lake. And I've talked to you about heaven, I've talked to you about hell. Nikazungumza nanyi kuhusu mbinguni, nikazungumza nanyi kuhusu jehanamu. I've talked to you about the joy and the bliss in heaven. Nikazungumza nanyi kuhusu furaha na amani iliyoko kule mbinguni. And I've also shared with you on the suffering and the torture in hellfire. Na nikawashirikisha kuhusiana na mateso yaliyopo kwenye moto wa jehanamu niliyoona. And I would like to round up tonight. Naomba nizungumzie nimalizie leo by talking to you on God's standard. Kwa kuongea nanyi viwango vya Bwana. The standard of God for humanity is that truth, righteousness and holiness. Viwango vya Mungu kwa mwanadamu ni ukweli, haki na utakatifu. Truth, ukweli, which is an embodiment of the scriptures, ambayo inashikamana na maandiko. Righteousness, haki, and holiness of life, na utakatifu katika maisha, is the required standard. Ni kiwango ambacho kinatakiwa kwa mtu yeyote yule kuweza kuishi katika uzima wa milele mbinguni. How do we talk about eternity without talking about truth that takes us to heaven? Hatuwezi kuongelea kuhusu milele bila kuongelea katika haki ambayo inahusiana na kuingia mbinguni. If anyone is to avoid hellfire, then he must accept the truth of the word of God. Yoyote anayetaka kukuepa jehanamu lazima akubali kweli ya neno la Mungu. The truth of the word of God, the truth of the scriptures. Ukweli wa maandiko, kweli wa Mungu. The truth that brings eternal life. Ukweli unaoleta uzima wa milele. Jesus said, I am the way, I am the truth and the life. Yesu alisema yeye ni njia, kweli na uzima. No man cometh to the Father but by him. Hakuna anayekuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia yeye. So what are the components of this truth that we're talking about? Je, kweli hiyo inahusiana na vitu gani? Mambo gani? The truth about repentance, that if any man is in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things have become new. Ukweli inahusiana na toba. Kila mtu anayempokea Kristo yeye ni kiumbe kipya, ya kale yanakuwa yamepita, yote yanakuwa ni mapya.
that the gateway to eternity with God is repentance. Repentance is the gateway you can enter through, is the door you can enter through to spend eternity with Christ in heaven. Malango ya kuingia mbinguni yanaanziana na toba. Toba ya kuweza kumpokea Kristo kwaweza kuishi milele na Mungu mbinguni. The truth about holiness, sanctification and purity of life. Ukweli kuhusu wokovu, kuweku utakaso na utakatifu wa maisha. The truth about heaven and hell. Ukweli kuhusiana mbinguni na jehanamu. The truth about marriage, one man, one wife. Ukweli kuhusu ndoa, mume moja, mke moja. The truth about restitution. Ukweli kuhusiana na matengenezo. The scripture says a man must restitute his old ways, his old lifestyle. Maandiko yanasema mwanadamu anatakiwa afanye matengenezo kuhusiana na maisha yake yote. You are married, you committed adultery, you are to restitute by apologizing to your wife. That's restitution. That's required for entering into heaven. That is the truth. Ukweli ni kwamba kama wewe uko kwenye ndoa na umefanya uzinzi, unatakiwa ukiri kwa mwenzio ili uweze kuingia mbinguni. Hiyo ndio viwango vya mbinguni, kuingia mbinguni. Sorry. You've stolen. Kama umeiba. The scripture requires that you steal no more. But after you stop stealing, you are to go back and to return the stolen properties. Kama umeiba, kama ulikuwa mwizi, unatakiwa utubu, lakini pamoja na kutubu, unatakiwa urudi, urejeshe vile vitu ambavyo uliviiba. You've lied about something and now you've repented. You are to return back to say the truth, to straighten the record. Kama ulikuwa unasema uongo, ulishasema uongo, unatubu, lakini unarudi, unasema unakuwa wazi kwamba nilidanganya kuhusu 1, 2, 3, 4. So restitution is required for eternity in heaven. Kwa hiyo matengenezo yanatakiwa kwa mtu kuingia mbinguni akaishi milele. Restitution is what we should do. If a man is married a second wife, now you are restituting, you are to repent of your sin. After repenting of your sin, you are to separate from that second wife, you are to separate from that second husband. As long as the first husband or the first wife is alive, that is the truth. That is restitution. That is the gospel truth. Injili inasema hivi. Kama umeoa au kuolewa mara ya pili, unatakiwa utubu hiyo dhambi, unatakiwa utengane na huyo mume au mke, na mradi yule mume au mke wa zamani yuko hai, unatakiwa usiendelee na hiyo ndoa. Ndiyo viwango vya kuingia mbinguni. No adulterer will have a place in the kingdom of God. Huo maisha ya ndoa, au ndoa hivyo ni uzinzi. Hakuna mzinzi ataingia mbinguni. No adulterer, a man that married and divorced the wife and remarry another woman, as long as that woman is alive, he is an adulterer. And no adulterer has a place in the kingdom of God. Mwanaume ambaye anaacha mke wa kwanza, anaenda naoa mke wa pili, mradi mke wa kwanza bado yuko hai, huyo mwanaume anaishi katika uzinzi. Hakuna mzinzi atakayeingia mbinguni. Hivyo hivyo kwa mwanamke. Akiachika, akaenda kaolewa na mtu mwingine, mradi mume wa kwanza yuko hai, yeye ni mzinzi. Anatakiwa afanye njia hiyo ndoa itengane aweze kuingia mbinguni. Romans chapter 7 verse 2. Waroma 7 mstari wa pili. But the woman which has an husband is bound by the law to her husband so long as he liveth. But if the husband be dead, kwa maana she is loosed from the law of her husband. So then, if while her husband liveth, she be married to another man, she shall be called an adulteress. Tasoma katika jina la Bwana. Husband be dead, she is free from that law. So that she is not adulteress, though she be married to another man. Amen. Nitasoma katika jina la Bwana, Warumi 7 mstari wa 2 na 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati ya wapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye ni si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. So is one man one wife. Ni mume mmoja mke mmoja. The woman is bound by the law of God as long as her husband is alive. She is not permitted under any circumstance, provided that the wedding and the marriage has taken place. She cannot marry another man except the husband is dead before she is permitted to marry another man. That is the word of God. That is the truth. Except this truth is obeyed and followed, this is the standard of God for truth, for entrance into heaven. Amen. Hicho ndicho kiwango cha mbinguni, mtu kuingia mbinguni. Mwanamke wa jinsi hiyo ambaye ameolewa mara ya pili wakati mume wa kwanza yuko hai, yuko anaishi katika uzinzi. Na neno la Mungu linasema hataweza kupokelewa kuingia mbinguni. Hiyo ndiyo kweli ya injili ilivyo, ndivyo maandiko yanavyosema. The man that is married to another woman and the woman is not dead, he cannot marry another man, another woman. Mwanaume ambaye ameenda ameacha mke wa kwanza akaoa mke mwingine, mke wa kwanza bado yuko hai, haruhusiwi kuoa mke mwingine, ndivyo maandiko yanavyosema, ili kuingia mbinguni. All those who are married as second wives, all those who are married as second marriages, while their spouse, husband or wife is alive, they are committing adultery, and no adulterer has any place in the kingdom of God. Yani wale walioenda kuoa au kuolewa ndoa za pili wanaishi katika uzinzi, na maandiko yanasema hakuna mzinzi atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. No adulterer has any place in the kingdom of God. Hakuna mzinzi mwenye nafasi yote ile katika ufalme wa mbinguni. No adulteress has any place in the kingdom of God. Hakuna mwanamke anaishi katika uzinzi au mwanaume anaishi katika uzinzi ana nafasi yote katika ufalme wa mbinguni. We have reached a point where if you don't emphasize this, a lot of false teachers, a lot of false prophets, a lot of false people have come up to permit second marriage under some certain circumstances in a Christian marriage. It is wrong, it is evil, it is damnable. That truth is heresy. It cannot take them anywhere. They will be shocked at the gate of heaven. Yaani kuna watumishi wa Mungu siku hizi wanaruhusu hizo ndoa za mara ya pili. Ni mafundisho ya uongo, ni mafundisho ya hatari, na ni mafundisho ya uharibifu. Watakuja kushangaa katika malango ya kuingia mbinguni siku ya mwisho. Marriage is one man, one wife. Ndoa ni mume mmoja, mke mmoja. That is God's standard for marriage. Hiyo ni viwango vya Mungu kwa ajili ya ndoa. Restitution. A man who commits sin while he was still an unbeliever must have stolen, must have taken things from people, must have robbed the people, must have taken things by violence from them, must have extorted them. He must restitute back to the rightful owner what rightfully belongs to them for eternal life in heaven. Kwa ajili, this is what he or she must do to be able to enter heaven. This is God's standard. Viwango vya Mungu vya kuingia mbinguni. Yule mtu aliyeiba anatubu kwa Mungu, lakini bado anatakiwa atafute njia arudishe kila alichoiba kwa kule aliko, kote kule alikoiba. Ndivyo viwango vya Mungu kwa kuingia mbinguni, kukubalika. This is God's standard for heaven. Hivyo ndivyo viwango vya Mungu kwa ajili ya mbinguni. If any man is in Christ, is a new creature. All things have passed away. Behold, all things have become new. Mtu yeyote yule akiokolewa ni kiumbe kipya, ya kale yanapita, yote yamekuwa mapya. His language must change. Lugha yake lazima ibadilike. Your friends must change. Mazungumzo yako, uso wako lazima ubadilike. Your lifestyle must change.
maisha yako lazima mfumo wa maisha lazima ubadilike. Tabia na mfumo unavyoishi lazima ubadilike. Everything about you must change because you are now a new creature in Christ. Kila kitu katika maisha yako lazima kibadilike kwa sababu wewe sasa hivi ni kiumbe mpya katika Kristo. This is the standard of God's word. Hivi ndio viwango vya neno la Mungu. And we must emphasize this in our evangelism. We must emphasize this in our churches. Inatakiwa tusisitize hivyo katika uinjilisti wetu, inabidi tusisitize hivyo katika makanisa yetu. Holiness. Holiness of life. Utakatifu, utakatifu wa maisha. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Wakorinto wa pili. These promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Perfecting holiness in the fear of God. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Receive us, we have wronged no man, we have corrupted no man, we have defrauded no man. Sari wa pili, tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yoyote, wala kumharibu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, samahani, wala kumkaramia mkia mtu. Paul urged the Corinthian believers to open their hearts to him as a minister, as a messenger of the Lord. Paulo aliwasihi wa Korinto hawa wafunue mioyo yao kama mtumishi wa Mungu. He has lived a virile Christian life. Aliishi maisha ya kikamilifu kama Mkristo. He has lived an unspotted Christian life. Ameishi maisha ya Mkristo asiyekuwa na mawaa wala madoa yoyote. He can raise his son to say, all the women in this church, I have not defrauded you of your innocence. I have not touched a woman's buttocks. I have not touched a woman's face. I have not touched a woman's backside. I have not touched a woman's breast. I have touched nobody's wife. I am pure. I am holy. You have no reason not to receive me. Receive my words. Receive my ministry. Receive my message in your life. Aliukua na ujasiri kabisa wa kuinua mkono na kusema, katika huduma yangu kwenye kanisa hili, sijagusa mwanamke usoni sehemu yake yoyote ile ya mwili, sijagusa mke wa mtu, sijachafua mwanamke yoyote, sijamnajisi mwanamke yoyote kwa njia yoyote, kama ni uzinzi au kwa bahati mbaya au kwa vipi. Hivyo mnatakiwa mpokee maneno ninayowaambia. He can raise his son and say, praise God, I've lived a pure life, I've lived a holy life among you. Nobody can accuse me of cheating you of any money. Nobody can accuse me of taking any advantage of you to defraud you of your resources, to defraud you of your property, to defraud you of anything. I have wronged no man. I've cheated no man. I have corrupted nobody. The gospel I preach is a gospel that is corruption free. It's a gospel of righteousness. It's a gospel of transparency. And as I preach, I also live that life. I corrupted no man. You have no reason not to accept the doctrines I brought to you. The doctrines I have is a doctrine of truth. The doctrines I have is a doctrine of righteousness. It's a doctrine that if you abide by the teaching of this word, you can go to heaven. I have defrauded no man. I have wronged no man. I have corrupted no man. What a lie of an apostle. Yani maisha ya mfuasi wa Yesu Kristo ni kwamba alikuwa anasema sijadanganya mtu, sijakachakachua injili, sijadhulumu mtu, sijafanya chochote ambacho ni kinyume kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni vyema, ninatakiwa maneno ninayosema yasikilizwe, yafuatwe kwa ajili ya mtu kuingia mbinguni. What an apostle. Yani ni mtumishi wa Mungu wa ajabu kabisa. Is there any man of God? Kuna mtumishi wa Mungu yoyote
anaweza kusema namna hii kama Paulo alivyofundisha, submit himself to the scrutiny of the brethren, of the membership of his ministry, of the members of the church. Akaweza kuwa wazi kwa waumini wamchunguze, wamchunguze, wamhukumu kwa jinsi anavyoishi na jinsi anavyofanya kazi yake. That is Paul, the apostle. So when you talk about holiness, look at what he said. Therefore, having these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and filthiness of the spirit, perfecting holiness in the fear of God. Amen. Alice, you going back to Romans, sir? No. 2 Corinthians 7, verse 1. You're still 2 Corinthians 7, 1? Yeah. So give me 1 second. Hallelujah. Hallelujah. Anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Cleanse yourself from filthiness of the flesh on one hand. On the other hand, cleanse yourself from filthiness of the spirit. Things that pollute your soul, things that pollute your spirit, things that contaminate your inner life, from thoughts to your emotion, to your body. Filthiness of the flesh, filthiness of the spirit, filthiness of the flesh, external sins that you commit, stealing, fornication, anger, external things, filthiness of the flesh, indecent dressing, the things the women put on their bodies that pollutes them, my wigs, perming, kufuka madawa ya nywele, suruali, unajisi wa mwili, unajisi wa roho. Strip yourself, jitakase, jisafishe, jiondoe uchafu. Take those things out of your life. Yatoe mambo hayo katika maisha yako kabisa. As you're walking on filthiness of the flesh, take them out of your life. Look at the other side. Walk on those things that constitute filthiness of the spirit. Take them out of your life. And then you come to that balancing of perfecting holiness in the fear of God. As you perfect holiness, what keep your holiness to be perfected is the constant fear of God that you have, that you do not want to touch evil. You do not want to go back and relapse back to evil of the flesh, filthiness of the spirit. Perfecting holiness. Keep yourself in holiness. Perfect your life in the fear of the Lord. Amen. Praise the Lord. I'll try and interpret, but it's a lot that I have to remember. So God help me. All right. Unajitakasa kimwili, unajitakasa katika roho. Unaangalia katika roho zile tabia zote ambazo zimpendezi Mungu, za uchafu, uongo, mawazo, maneno, matendo, nia ya moyo wako. Unajitakasa sawasawa na neno la Mungu. Halafu unaenda kwenye mwili, mambo ya uchafu, uzinzi, kuvaa vitu visivyokuwa visafi, kuto kujisetiri, kuweka nywele za bandia, kuweka makeup, kuchubua ngozi, kuweka rangi dawa, kuweka dawa nywele, kunyoosha nywele, kitu ambacho sio cha asilia mwilini mwako, kuwa kuvaa nguo zisizokuwa na heshima, zisizostahili. Yote hayo unayoondoa maishani mwako, halafu unajitahidi kuwa katika njia ya usafi na utakaso, ukiishi katika njia inayompendeza Mungu, huko ndio tunaitwa kwamba unatimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Perfect holiness in the fear of the Lord. Kumtimiza utakatifu katika hofu ya Mungu. That is the life. Hiyo ndio maisha. Standard of God. Hivyo ndio viwango vya Mungu vya utakatifu. I pray that by the grace of God. Ninaomba kwa neema za Bwana. We talk about heaven, talked about hellfire. You will not be there in the name of Jesus Christ. Ninaomba katika kwa moyo wangu wote, tulishaongelea kuhusu mbinguni, tukaongelea kuhusu jehanamu. Ninamsihi sana Mungu na ninamuomba Mungu usiwe katika wale wanaoingia jehanamu kwa njia yote ile.
Do you have resolutions to make? Je, una matengenezo ya kufanya? Do you have anything to restitute to your husband? Una chochote kile cha kutengeneza na mume wako? Do you have things to confess to your pastor? Una vitu vya kukiri kwa mchungaji wako? Are you in second marriage? Je, uko katika ndoa ya pili? Have you divorced your husband? Ulishaacha mume wako wa kwanza? Have you divorced your wife? Ulimwacha mke wako wa kwanza? Are you having malice with somebody? Unforgiveness. Je, una kisasi au ugomvi na mtu fulani? Una hamsamei moyoni? How are you going to restitute the things you stole from your work, from your parents, from your boss, from everywhere? Utarudishaje vitu ambavyo ulishaiba kwa mwajiri wako au kwa mtu yoyote au mahali popote? Are you in the wrong relationship, wrong marriage? Je, uko katika ndoa isiyokuwa sahihi? This call is coming to you to perfect holiness in the fear of the Lord. Leo hii unapewa nafasi ya kutengeneza maisha yako katika hofu ya Mungu. All the lies that have been told, go back and correct the lies. Mauongo yote unatakiwa urudi, utengeneze kule kote ulikodanganya uliposema uongo. Return the stolen items to the rightful owners. Rudisha vitu vilivyoibiwa kwa watu wanaohusika. Characters you have assassinated and defamed, go back and correct those impressions. Tabia zile ulizoharibu kwa mdomo wako kwa kusema, rudi katengeneze. Perfect holiness in the fear of the Lord. Kamilisha, timiza utakatifu katika hofu ya Mungu. When the Lord took me to hell, I saw several people inside the fire of hell. Nilipopelekwa jehanamu, niliwaona watu kadhaa katika moto wa jehanamu. I saw people I knew on earth who are now in hellfire. Niliona watu niliokuwa nawajua duniani wakiwa katika moto wa jehanamu. I knew people that are in the same school with me who died. They are in hellfire. Nilikuwa watu ambao wengine niliwakuta nilisoma nao shule, nikawakuta katika moto wa jehanamu. Hellfire is not a place to wish your worst enemy. Jehanamu ni moto, ni sehemu ambayo hutaki hata adui yako siye unayemchukia kuliko wote aende kule. The fire of hell burns and burns and burns, is unquenchable. Moto wa jehanamu unawaka, unawaka na hauzimiki. Mark chapter 9 verse 43. Marko 9. And if thy hand offend thee, cut it off. It is better for thee to enter into life maimed than having two hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched. Did you say Mark? Sir? Mark chapter 9 verse 43. 43. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kwa na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika. And if where the worm dieth not and their fire is not quenched. Ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. And if thy eye offend thee, plug it out. It is better for thee to enter into the kingdom of God with one eye than having two eyes to be cast into hellfire, where their worm dieth not and the fire is not quenched. 47. Na jicho lako likikukosesha, ling'owe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. And if thy hand offend thee, cut it off. Na ikiwa mgono, if thy hand offend thee, cut it off. Na mkono wako ukikosesha, ukate. It is better for thee to enter into life maimed, enter into life with that one hand. Ni afadhali uingie mbinguni katika uzima wa milele ukiwa na mkono mmoja than having two hands to go into the kingdom of God. Kuliko kuwa na mikono miwili na ukaingia jehanamu. Where into the fire that never shall be quenched. Katika moto usiozimika.
into the fire that never shall be quenched. Katika moto ambao hauzimiki. Where their worm does not die. Ambamo funza wale wanaotesa wanadamu hawafi. And the fire is not quenched. Na moto hauzimiki. Hellfire is not a place to go. Moto wa jehanamu sio sehemu ya kwenda. When the Lord took me to heaven, he took me to hell. Bwana alinipeleka jehanamu. And in hellfire, I saw a lot. Katika moto wa jehanamu niliona mambo mengi. I saw a lot of torture that is going on inside the flame. Niliona mateso mengi yanayoendelea katika moto ule. I saw a young child burning in the fire of hell. Nilimuona mtoto mdogo akiungua katika moto wa jehanamu. I also saw a woman burning in the fire of hell. Nikaona pia mwanamke akiteketezwa katika moto wa jehanamu. They were engulfed by the fire, by the flame. Walikuwa wanamezwa kabisa na ule moto wa pale jehanamu. What they breathe in and breathe out is the heat of the flame. Walichokuwa wanapumua ndani na kupumua nje ni ule moto, joto la ule moto ndio hewa iliyoko kule. They were groaning in pain. Walikuwa kilia kwa maumivu sana. They were groaning in agony. Walikuwa kilia katika kuteseka. Life in hell is a life of pity. Maisha ya jehanamu ni maisha ya kuonewa huruma sana. It's a life of eternal regret and sorrow. Ni maisha ya majuto ya milele na huzuni ya milele. It's a life of gnashing of teeth. Ni maisha ya kusaga meno. It's a life that people are in pity. People are perpetually in the pains and pangs of the flame of hellfire. Ni maisha ambayo watu wanateseka na wanaumia katika moto wa milele ule. It's a place where they confess things and pray all through, and yet their prayers can never be answered. Ni masehemu ambayo watu wanaomba, wanatubu dhambi zao, lakini maombi yao hayafiki popote na hayaendi popote. It's a place where the offended forgives the offender freely and yet does not receive forgiveness from the Lord too. Ni sehemu ambayo aliyekuwa na makwazo na mtu anamsamehe, lakini msamaha wao haufiki kokote, hawasaidii, hawatoe katika moto ule. It is a place of everlasting burning. Ni sehemu ya moto wa milele. I saw the flames of fire. Niliona miali ya moto. I saw the agony in hell. Nikaona mateso ya kule jehanamu. I saw the torture in the fire. Nikaona mateso katika moto. I saw the burning in that flame. Nikaona kuungua katika moto ule. They prayed, but their prayer was too late. Walikuwa wanaomba, lakini walikuwa wameshachelewa, maombi hayafiki kokote yasikilizwe. Walilia, lakini kilio chao kilikuwa wameshachelewa. Waliomba kusamehewa, lakini hakuna kusamehewa walikopata kwa Mungu. The flame burns and continue to burn forever and ever. Moto uliwaka na uliendelea kuwaka milele na milele. The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. Waovu na mataifa yote yanayomkataa Mungu wataungua milele, wataishia moto wa jehanamu na uwaka milele. There's no air blowing in hell. Hakuna hewa kule, pumzi au pepo unaopita kule. Hell is hot, hell is painful. Mjehanamu ni maumivu, mjehanamu ni joto, ni moto na ni mateso. It is everlasting burning. Ni moto wa kuungua milele. The people in hell regret all the opportunities they have lost to give their life to the Lord Jesus Christ. Jehanamu watu wanasikitika na kujuta nafasi zote walizozipata alafu wakazidharau. They cried, but their cry was too late. Walilia, lakini kilio kile walikuwa wameshachelewa. I don't know how you will want to follow the Lord from today to the rest of your life. Sijui utamfuataje Mungu kuanzia leo mpaka maisha yako ya milele yanayobaki. But I have made up my mind. Lakini mimi nimeamua not to go to hell. Nisiende jehanamu. Hellfire? Moto wa milele? Is real. Ni ya ukweli, ni ya uhakika.
Hell is real. Jehanamu ni ya uhakika. Hell is real. Jehanamu ni ya uhakika. I shall give room for question and answer if you have some questions to ask. Nitatoa nafasi ya maswali na majibu kama una maswali ya kuuliza. Pastor, is that okay? Mchungaji, hiyo ni sawa? Yeah, it's okay. Thank you. Mm-hmm. Any question? Je, kuna maswali yoyote? Yote mwenye maswali unakaribishwa. Karibu kwa wewe mwenye maswali. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Praise the Lord. Mimi nilitaka kuuliza swali. I'd like to ask a question. Ukuwa unafanya kazi huko zamani ukaiba, sasa unarudishaje vile vile? For example, you used to work somewhere before you were saved and you stole some things there. How do you return those things? Ezekiel chapter 33. Ezekiel 33. Look at Ezekiel 33. Angalia Ezekiel 33. Andika ilo andiko, utakuja kusoma baadaye mpendwa. Look at verse 14. Mstari wa 14. Ezekiel 33:14. Yeah. Again, when I say unto the wicked, thou shalt surely die. If he turn from his sin and do that which is lawful and right, if the wicked restore the pledge, give again that he had robbed, walked in the status of life without committing iniquity, he shall surely live, he shall not die. None of his sins that he had committed shall be mentioned unto him. He had done that which is lawful and right, he shall surely live. He walked in a place. Can I interpret? And he stole in there. Can I interpret the scripture? Sorry. Tasoma 14 mpaka 16 katika jina la Bwana. Tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa. Kama akigairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali na haki. Kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa. Na dhambi zake zote alizotenda, hata moja wapo haitamkumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Praise the Lord, sir. Go ahead. You have walked in a place and you stole as an unbeliever. Umefanya kazi mahali fulani na ukaiba kama mtu ambaye hajaokoka. Look at Ecclesiastes chapter 3 verse 15. Tuangalie Ecclesiastes 3 verse 15. That which had been is now, and that which is to be had already been, and God required that which is past, and God required that which is past. God required that you cleanse your past. You clean up the mess of your past. The things you did wrongly in the past, God required that you amend your ways. The things you stole. Mambo uliyofanya Mungu anataka utengeneze. Mungu anataka utengeneze. Repeat the scripture, sir. Ecclesiastes. Ecclesiastes chapter 3 verse 15. You can read it for her. Yeah. Mhubiri 3 mstari wa 15. Nitasoma katika jina la Bwana. Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayo kuwako yamekwisha kuwako. Naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Mungu anataka utengeneze kule uliko haribu. Kabla hujaokoka, wakati hujaokoka. Go ahead, sir. Yeah,
So you're stalling, you are to return those things you've stolen before. God wants you to clean up, because every sin you commit is directly or indirectly connected to mine. For example, thou shalt not commit adultery. If a man commits adultery, he has sinned against at least two people. One, he sinned against God, who said he should not commit adultery. He sinned against the man that is a husband to the wife. He sinned against the body of the lady, because when you commit fornication, you sin against your own body, because you have to keep your body pure. Now you've violated the law of purity for yourself. Okay? So when you sin against somebody, for example, thou shalt not steal. Kila dhambi inaunganikana na mtu. Kwa mfano, ukiwa umeiba, unapaswa urudishe. Dhambi inakuunganisha mtu na maisha yako ya umilele. Kwa mfano, dhambi ya kuzini au ya uasherati, umetenda dhambi dhidi ya Mungu, umetenda dhambi dhidi ya mtu yule ambaye unazini naye, kwa maana miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Umetenda dhambi dhidi ya mwili wako, umenajisi mwili wako mwenyewe. Ni amri zote hizo umezivunja katika makosa ya dhambi ya kuingiza jehanamu. Go ahead. For example, thou shall not steal. Kwa mfano, upasi kuiba. When you steal. Unapoiba. You have robbed somebody. Umemuibia mtu mahali. Am I correct? Ni sahihi. Am I correct? Ni sawa. When you sin, when you steal also, you have broken the moral law. Unapoiba, umevunja amri katika amri kumi, kwamba usiibe. You have sinned against God by breaking his law. Umemkosea Mungu wa kuvunja amri yake. Go ahead. You have sinned against the society that has a law, a legal system in place. Umevunja sheria ya nchi au serikali, kwamba ina sheria mtu asiibe. You have also sinned against the individual that owns that property. You sinned against three persons. And you have robbed that individual of the use of his property, to enjoy his own property. Now, when you say you have repented, you cannot just confess to God, because there are two, three parties you have offended. If you only confess to God, how about the other parties you sin against? You have not fully confessed to them. You only confess to God. The other party that is living within your neighborhood that you can see and touch, whose property you take away, who is a direct victim of your action, you have not gone to him to say sorry. You only pretend to go to God. God would rather say, go to man whom you have sinned against, who is suffering as a result of your action directly, first, before you come to me. God requires that which Mungu anataka tutengeneze na yeye, tutubu. Uwezi kuishia tu kwa kutubu na Mungu kasema umemaliza. Haitoshi, hujamaliza. Umevunja sheria kwa serikali inayosema usiibe. Umevunja sheria kwa yule mtu uliyemuibia. Umemnyang'anya nafasi ya kutumia ile mali uliyomuibia. Kwa hiyo inabidi kutengeneza kwa vyote, sehemu zote hizo utengeneze. Yes, sir. The Bible says, if you don't love man whom you see, how do you pretend you love God whom you don't see? Biblia inasema, usipo muonesha upendo, usipo mpenda mwanadamu unaye muona, unawezaje kusema unampenda Mungu ambaye humuoni? If you claim you love man, can you steal his property? Je, ukisema unampenda mwanadamu, unaweza kumuibia? So you don't love, that's why you sold the man's property. Kama una, kwa vile una upendo, humuibii. So now that you have repented, sasa kwa sababu umetubu, don't run to God. Usikimbie kwa Mungu tu peke yake. Run to the man that his car was stolen. Nenda kwa mtu ambaye alibiwa gari yake, mali yake ilibiwa, simu yake ilibiwa, nguo zake zilibiwa, mali yake ilibiwa. Go and see
peace. Nenda katafute amani naye. Matengenezo. Is an act of seeking peace. Matengenezo ni njia kutengeneza amani na yule mwanadamu uliyemkosea. So, return the things you stole. Hivyo tafuta njia ya kurudisha vitu ulivyoiba au kawaambia watakwambia utalipaje polepole. Ni afadhali uwe na hiyo kesi utakuwa umetengeneza bali. So that the injured and the victim can be pacified. Ili yule aliyekosewa aweze kutulizwa, kupata nafasi ya kuwa na amani. Nimejibu maswali? Amekujibu swali lako? Amen. Nimeelewa. Yeah, she understands. Amen. Thank you. Asante, asante, asante. Amen. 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 Asante. Amen. Next question. Swali linalofuata. Karibuni maswali. Kuna mwingine ana swali? Yeah, I can see there is no any question in the floor. Maybe if you can proceed or can end here because there is no any questions. Question, Pastor? I have a question. Go ahead. It is clear about what you say about second marriage. It's very clear. There are actually four scriptures that say the same thing. And many people in Western countries, they only go on one scripture, which is not correct. They say it's better to marry than to burn. But that pertains to single people. If you read that scripture very well, before that scripture, it pertains to single people and the widows. So that is clear. But my question is, in the Western countries, we see children, youth, and many adults in the Christian circles. They participate in these, they watch sports, they play computer games. They say, oh, it's better. They don't go outside to do anything wrong. But they're just at home. It keeps them at home. Did you see anything? Two things. Did you see anything in your visions about this? And if not, in your ministry, what would you tell people like that? What would you answer them? Because in the Western world, it has consumed many, many in the saved Christian and churches. Games, they are on Sunday. And everybody is excited to leave church and go and watch games. What sports? Sorry, before the answer, can you put in Swahili? So oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi. Kwenye maandiko, aliyosema kuhusu ndoa ya pili yako wazi kabisa. Kwanza kuna maandiko manne, kama sikosei, ni maandiko manne. Yanayosema mambo hayo hayo yanafanana kwamba mtu atakui kuingia ndoa ya pili. Ehe. Na andiko moja tu, ndio watu wanasimamia kusema kwamba ni bora kutokuwaka kuolewa au kuoa kuliko kutokuwaka tamaa. Nilipokuja kuchunguza ya maandiko hivi karibuni, nikaona kwamba hilo andiko linahusiana na watu ambao hawajawahi kuwa na ndoa na wajane. Tu, sio watu wengine. Kwa hiyo hilo liko wazi. Ni Mungu anatupa neema ya kutengeneza. Swali langu ni kwamba katika nchi za nje, za Ulaya, mtandao bando ni rahisi sana. Ninachoona katika makanisa ya watu waliokoka, wanacheza magame yale, kuna wazazi hata huko wameokoka, wananunulia watoto makompyuta game, wanaangalia michezo, mipira. Yani Jumapili, watu wanafurahia kabisa kwamba, tushukuru ibada iishe, leo kuna mpira wa fulani fulani na wa fulani fulani. Hawaoni kama ni tatizo.
Kwa nimemuuliza kama ameona maono au kama katika huduma anashauri vipi watu kama hao. Now, we have to understand what sin is. Inabidi kuelewa dhambi ni nini. Sin is transgression of the law. Dhambi ni kuvunja sheria, ndicho Biblia inachosema. Once something is not written in the scriptures, then we have to look at if we get indulged in it, is there any law of God we transgress, we break, we violate? Kama kitu hakijaandikwa katika maandiko, inabidi tuchunguze, tuangalie, tukifanya hichi kitu, kuna sheria yote ile katika ya Mungu ambayo tunaivunja au tunaikiuka? Let's take sport. Tuchukulia michezo, mipira, michezo mbalimbali. Au mchezo aina yote. Is there clear commandment that we should not participate in sport? Je, kuna sheria ambayo iko wazi kabisa kwenye Biblia ambayo inasema tusihusike na michezo au mipira ya aina yoyote? Is there clear commandment? Je, kuna sheria ambayo iko wazi kabisa? This is what the Bible says about exercise. Biblia inasema hivi kuhusu mazoezi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. 1 Timothy chapter 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4. For bodily exercise profited little, but godliness is profitable unto all things, having promise of the life that now is and of that which is to come. And what verse is that, sir? 1 Timothy 4:8. 4:8. Tasoma katika jina la Bwana. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ule utakao kuwapo baadaye. Bodily exercise. Mazoezi ya mwili. Little. Kwa faa kidogo. That is the word of God. Hilo ndio neno la Mungu. What we need to emphasize is the idolatrous nature and attention and power that sports of today has over believers. Tunachotaka kusisitiza ni ile ibada ya sanamu ambayo michezo na mambo kama hayo yanayoweza kumuathiri muumini wa Kristo aliyeokoka. It would be unscriptural to generally condemn sports. Itakuwa sio maandiko kulaani tu michezo. Football as sport is not sin. Kwa mfano, while doing that sport, you can commit sin. Football yenyewe sio dhambi. Ila wakati unasherekea au unahusiana na football, unaweza kujikuta unatenda dhambi. Sorry about that, sir. Watching football not is sin. But when watching football conflict with prayer, conflict with the time for the word of God, and you now prefer to watch football, you now prefer to watch football instead of praying, instead of going to fellowship, to the point you now become a fan where you fight
where you quarrel, where you debate, that is sin. But generally football, playing football cannot be a sin. Kwa ujumla, mpira wenyewe au michezo mbalimbali sio dhambi. Ila pale ambapo kuangalia mpira au kucheza mpira kunaingiliana na kusoma neno la Mungu, maombi, ibada, hapo ndipo panakuwa ni dhambi. Lakini michezo yenyewe unakuta sio ni dhambi, ila muda unaotumika katika michezo kulingana na maandiko na kumtumikia Mungu ndio inakuwa dhambi. What we will condemn is addiction. Tunacho the idolatrous nature, attachment, affection for it. But ordinary watching football cannot be a sin. Sin is a transgression of the law. There's nowhere in the scripture where the scripture says we should not participate in football, or football itself is sin. Amen. Thank you. Amina. Nimekumbuka alichosema pia mwanzoni. Unakuta wengine katika mpira na ushabiki wa mpira wanagombana na watu, wanakasirika, wanaongea maneno yasiyofaa. Lakini mchezo wenyewe, michezo haijakatazwa kwenye Biblia, ila kukamatwa muda, kukamatwa pesa, na muda na pesa hata inayotumika katika mpira kulinganisha na pesa kutoka kwenye sadaka, pale ndipo dhambi inapoingia. Kushikwa muda ya mtu, kushikwa attention ya mtu na hiyo michezo ndio inakuwa dhambi. Namweka mtu hatarini kutenda dhambi. Why should a believer get engaged in things that are waste time? Things that takes away attention, takes away time instead of devotion to the Lord. Why should a believer get engaged in that? Kwa nini muumini aliyeokoka, Mkristo aliyeokoka, ajihusishe na mambo yanayopoteza muda? Badala kufanya mambo ambayo yanamsaidia kwenda mbinguni, atumie muda wake kufanya computer game, kufanya michezo. Kwa nini mtu wa Mungu eti ameokoka anaenda mbinguni lakini anatumia muda wake kwa vitu vinavyopoteza muda? It becomes a sin. Inakuwa dhambi. Inapozidi. When it takes the place of God. How do we know it has taken the place of God? When it's time to pray, you don't pray, you play computer. When it's time to pray, to read the Bible, you don't read Bible. The computer. When it's time to go to church, you say, you know, there's football match in the stadium. I want to go and watch football match. It has become a sin because it has taken the place of God. It has become an idol. You are now an idol worshiper. That is idolatry. And no idolatrous man have any place in the kingdom of God. This is perfect truth. Ukweli unakuja kwamba nini? Muda wa kwenda kusoma neno au muda wa kuomba, muda wa kutumia na Mungu, mtu anaamua kwenda kucheza computer games, hiyo inakuwa ndio dhambi. Hapo ndipo inakuwa ni dhambi. Au muda wa yani anakuwa huyu ni muabudu sanamu. Anahesabika katika waabudu sanamu, na waabudu sanamu hawatauona ufame wa mbinguni. Yes. I have an attachment to that. You might not because of your walk with the Lord and the places you go and things you look at. In those games, especially these days, many of the weapons that they use is potions, witchcraft tools, powers, levels. So there is also that component. Unknowingly, a believer could find himself participating in witchcraft using those games, rituals. They say they are killing demons, but many of the weapons that they are using is not just plain guns. Who is killing demons? The people that play. The people that are playing, there are some cartoon demons in there that they are fighting with, the enemy in the games. Really? Uh-huh. So some of the weapons that they use is witchcraft potions. You go to a level, you pay money to, or you get level, you go higher, you get different weapons. Some of those weapons are potions. Yeah, I have said,
When you get to that level where you use sorcery, demonic power, that's idolatry. Hiyo ni ibada ya sanamu. Amen. This is sin. Tayari hapo imeshakuwa dhambi. Amen. Let me translate. Nilikuwa namueleza mtumishi wa Mungu, inawezekana yeye kutokana na maisha anayoishi hajawahi kuona hiyo michezo inavyofanana. Huku watu wananunulia watoto wao hiyo michezo. Vijana wanatumia hela nyingi sana kwenye michezo, na wanaume, hasa wanaume waliookoka na wengine wasichana wachache. Katika hizo silaha wanazotumia kwenye michezo, kuna mbinu za kichawi, kuna dawa za kichawi, kuna silaha za kichawi, mioto ya kichawi. Wanasema wanaua mashetani, ndio adui, lakini wanatumia silaha za kichawi. Kwa wanajikuta wanashiriki katika uchawi. Mtoto wako anashiriki katika uchawi, kijana wako anashiriki katika uchawi kutumia hiyo michezo. Amen. I made that clear to the saints. Okay. Any question? Kuna mwingine ana swali. You're welcome. Karibu. Kama kuna swali lolote, karibuni. Aneti, kama una swali jioni, Pasco. I have a question for I speak to women, and there's several women, many women are facing this issue that I'm going to talk about. And what I do, I encourage them in the Lord. Many women, the moment they decide to become, to make changes, to live holy, to dress holy, they are facing persecution from their husbands. Many, their husbands will start going out freely, openly. Many are facing difficult situations, even in their presence, it's terrible. So I encourage the women to endure in the Lord. And there are some that their lives get to be in a point that they are in danger. The man becomes physically violent, threatening to kill them, the beatings. What would you tell women like that? Because they know they have to keep going. That question again. There are women that by them following Jesus, living holy, they are facing persecution from their husbands concerning their appearance. That is easy. But there are ones that they are facing their husbands start going out. That's easy. You just ask for grace. You endure. But there are some that their husbands become physically violent to them, threatening to kill them, attempt the severe beatings and things like that. What would you tell women as such? Because I've come across a few of them. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia mtumishi wa Mungu, anawashauri vipi kina mama ambao nimekutana nao baadhi, ambao baada ya kuamua kuenda njia ya utakatifu wanabadilisha jinsi wanavyovaa, wanaacha makeup, wanaacha manywele ya bandia. Wanaowatesa zaidi ni waume zao. Wengine hiyo ninawapa moyo katika Bwana katika hiyo. Mwanaume anaamua kuanza kutoka nje kiwazi wazi kabisa, akijua huyu mwanamke ameokoka, hawezi kufanya chochote. Na wapa moyo katika Bwana, kuvumilia, kusamehe. Kwa sababu gani? Njia nyembamba tulioitiwa iendayo uzimani. Lakini kuna wale wanawake ambao wanapata mateso ya wanapigwa. Mwanaume anasema nitakuua, mwanaume anatishia maisha yake na watoto. Mtumishi wa Mungu anawashauriji watu kama hao? Ndio swali langu. 2 Timothy 3 verse 12. Waraka wa pili wa Timotea, wa Teo, 2 Timothy 3, verse 12. Mstari wa 12. Yea, and all that we live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Hallelujah. Namwote wampendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Tena Kiswahili nasema watateswa. Persecution ni kuteswa, kama Yesu alivyoteswa. 1 Peter 3 verse 1. Waraka wa kwanza wa Petro
tatu mstari wa kwanza. Likewise, ye wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of the wives, while they behold your chaste conversation coupled with fear. Now, from the two scriptures I mentioned, kutokana na maandiko inawezekana waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Yes sir. Is possible for a godly woman to marry an ungodly husband? Inawezekana mwanamke aliyeokoka akakuta ameolewa na mwanaume ambaye hajaokoka? And when that situation is in place, there will be conflict in that home. Lazima kikiwa kwenye ndoa ya namna hiyo, kutakuwa kuna changamoto katika ndoa ile. The flesh will persecute the spirit. Mwili lazima utatesa roho, anaende na kiroho. The carnal man will persecute the spiritual man or the spiritual woman. Mwanadamu anayeenda kimwili lazima atatafuta kumtesa mwanadamu au mwanamke anayeenda kiroho. There will be no agreement between the righteous and the unrighteous. Kutakuwa hakuna makubaliano kati ya wenye haki na wasio na haki. Their ways will not be the same. Njia zao hazitakuwa sawa. Their loyalty is not to one individual, because the carnal man will serve the things of the flesh. The spiritual person will serve the things of the spirit. So they will not agree. Utakuta wakubaliani, kwa sababu huyu anayenenda kimwili, yeye anatimiza na kuridhisha mwili. Anayenenda kiroho anampendeza Mungu. Can two walk together except they agree? Wawili wanaweza kuenenda pamoja isipokuwa wamekubaliana? They don't agree because they don't belong to the same kingdom. This one belongs to the kingdom of the flesh, the other one belongs to the kingdom of the spirit. They don't agree, so they cannot walk together. So there will be conflict. Hawakubaliani kwa sababu wanaamini mambo tofauti, wako nira tofauti. Kwa hiyo lazima kutakuwa na changamoto. And when there's conflict, the man in the spirit is exhorted by the word of God to bear, to forgive, to endure, and to forbear. Katika haya, yule anayenenda kiroho anaambiwa kulingana na maandiko kuvumilia, kusamehe, kutengeneza, yani kuweka amani kwa kadri anavyoweza. 1 Corinthians 13 verse 7, beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. This is the things the man in the spirit, the believer, in that relationship with ungodly partner, the man in the spirit, who is supposed to have the spirit of love, the spirit of charity, which is love, God's unconditional love, that is shed across in his heart by the Holy Spirit. Number one is to bear all things. Be patient. Yule aliyeokoka pasa vumilia yote. Is to believe all things. Kuamini yote. Number three is to hope all things. Kutumi maini yote. Is to endure na kuvumilia yote. This is 1 Corinthians, sir, which chapter? 13, verse 7. Yes. 13, mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Korinto, 13, mstari wa 7. Huvumilia yote. When you find yourself in this situation, kujikuta katika hali hii, you are bound to suffer. Utaingia mateso. Utapitia mateso. Mateso ya kudharauliwa, kuteswa. Suffer denials of your rights. Utanyimwa haki zako. Suffer pains. Maumivu. Suffer deprivations. Utanyimwa vitu, mambo kadhaa. Sometimes suffer loss of all things, including your health, including your body. Wakati mwingine your health, including many things. Utakosa afya yako, utakosa mambo mengi, utakosa haki nyingi,
utakosa haki zako kama mke, utakosa yote. Including beating. Pamoja na vipigo. Your husband will beat you up. Mwanaume wako atakupiga. He can deny you of your marital right in terms of conjugal relationship. Ataweza kukunyima ndoa, yani tendo la ndoa, kukuadhibu. He can deny you clothing. Anaweza kukunyima nguo. He can deny you so many rights. Anaweza kukunyima haki nyingi, haki zako nyingi sana. You are to endure. Unapaswa kuvumilia na kuishi maisha ya Kikristo. Isipokuwa siku moja Roho wa Mungu kupitia maisha unayoishi kama Mkristo ataweza kumbadilisha moyo wake. Lakini kusema umefanya yote haya, anakupiga kiasi kwamba una hatari ya kupoteza maisha yako. You stand the risk to lose your life untimely. What should a believer in that relationship do at such a time? Yani, tuseme unafikia hatua, una hatari ya kuhatarisha maisha yako, yani ukapoteza maisha yako kabla ya muda. Repeat the last sentence you say. In case you have done all these things, you yes. are believing all things, you are bearing all things, you are hoping all things, you are enduring all things. Yet, your husband assaults you physically, takes knives, attempts to stab you, pursue you, beats you, to the point sometimes you fell down, you are in coma, you are about losing your life. What should you do? Or he threatens to kill you and take away your life and waste your life. At such a time, what should you do? Ikitokea anakushikia visu, anakukimbiza na mapanga, anakukaba shingo, anakukimbiza unaanguka, unapoteza anakupiga mpaka unapoteza fahamu. Yani ni mtu ambaye anataka kuondoa maisha yako kabisa. Unafanya nini katika hali hii? Three things, three places you have to report the matter to. Vitu sehemu tatu unapasa uripoti kesi hiyo. Beginning from the church. Uanzia kanisani. Anzia kanisani. If at the church level is not handled, report to the family. Kama kanisani wameshindwa kusuluhisha, ripoti kwa familia. If at the family level is not addressed, report to the authorities, the civil authorities. Kama familia wameshindwa kusuluhisha, ripoti kwa vyombo vya sheria. At that level, we will know, the church will not know what to do. If the church knows what they are doing. Kama kanisa wanajua wanachokifanya, kanisa watajua nini cha kufanya. Na family. You have to report to the church first because you want to seek counsel from a seasoned servant and Bible believing church. Bible believing minister. You seek counsel. The counselor will tell you what to do. Pastor is here, he will tell you what to do. Unatakiwa uripoti kwa kanisa kwa sababu mtumishi wa Mungu aliye anayejua anachokifanya atajua nini cha kufanya pamoja na kumshauri yule mtu, pamoja na mambo ambayo watumishi wa Mungu wanajua wanapaswa kufanya kusuluhisha hili. Let me sound a warning. Let me sound a warning. In all this effort, once you are married, know that there's no divorce. Whatever measure will be taken is temporary. Ngoja nitoe onyo angalizi kwamba tufahamu kwamba ndoa ikishafungwa hakuna talaka, hakuna kuachana. Katika yote haya tunayosuluhisha, hakuna talaka baada ya ndoa. Haya ni masuluhisho tu ya muda. Lakini ndoa inabaki pale pale. As a question with address? Yes. Very well. Mm-hmm. Amen. Yes. Next question. Swali linalofuata, karibuni kwa maswali. Karibuni maswali. Yeah, I think there is no any question. I think we can
possibly end here until maybe next Saturday. Okay. Thank you. Amen. Yeah, we thank you, Brother Michael Sambo, for these 3 consecutive weeks. Tunakushukuru sana. Actually enjoy enough to get this wonderful teaching from you. And this teaching have strengthened us very well. So we are still want more to learn from you. And we beg if you are, you're going to have another time, maybe next Saturday, to continue with this session. Next week, Saturday, I will think about it. By Monday, Tuesday, I will give you feedback. Thank you very much. Tutahakikisha ikifika Jumanne, mtumishi wa Mungu atatuhakikishia kama atakuwa nafasi itamruhusu Jumamosi tena. Yeah, I've seen Sister Lilian. Sister Lilian, you are welcome. Amen, amen. Thank you so much, Pastor Silas. Yeah. Thank you, Brother Sambo, for ministering to us. We are still learning. We are still in the making. We thank God. Amen. Yeah. Amen. Thank you, God. Praise God. Amen. Yeah, I can see the...